tayari ambayo sasa hivi tumekuwa tukiiga ya kuchapisha miutasmi skills of work maandalio kwa matiki hiyo kwamba wakifanya hivyo unakuta miutasari haichambuliwi vyema. Lakini kwa kuwa kundi hili la viongozi wasimamizi wakuu wa elimu katika ngazi ya mkoa na wilaya, ninaamini wakitoka hapa baada ya mafunzo haya watakuwa ni chachu ya usimamizi wa elimu katika ngazi zetu kwa kutumia timu zetu za ubunifu bora wa ndani. Shule zitaweza kujitathmini na kujirekebisha pale ambapo wanaona kuna changamoto na kushirikisha watu wengine katika kutatua changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wa shule na halmashauri. Mimi niwatakie kila la heri katika mafunzo haya, lakini nikushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda na kuona umuhimu wa mafunzo haya kuja kufungua ya uwezo sehemu ya walimu wakuu. Ninaamini wengine tutamalizia, tumeshamaliza awamu ya kwanza kama walimu nane na tunatarajia maafisa elimu kata nao watapata dozi hii. Kwa hiyo tarajio letu ni kwamba tutakuwa na nyenzo nzuri kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya shule kwa ajili ya swala la usimamizi na uendelezaji wa swala la taaluma kwa ujumla, kuanzia watoto wa elimu ya awali mpaka watoto wa kidato cha sita. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Yeah, hawa ni wa shule za msingi, lakini tunaamini msingi ndio unaojenga sekondari. Kwa hiyo msingi wakitoka vizuri, tarajio letu ni kwamba sekondari itakuwa kazi nyepesi tu ya kutafuta division 1 mwisho division 2. Inawezekana, haiwezekani walimu wenzao? Asanteni sana, niwatakie mafunzo mema. Tuamini na kugharamia mafunzo haya muhimu kwa mustakabali wa elimu nchini. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa washirika wa maendeleo Global Partnership for Education GP chini ya programu ya Lens 2 ambayo imefadhili mafunzo haya. Washirika hawa ni wadau muhimu katika kuimarisha utoaji wa elimu nchini kwa kufadhili mafunzo mbalimbali yakiwemo yale ya KKK kwa walimu wa darasa la kwanza na mpaka la nne na mafunzo endelevu kwa walimu. Ndugu rasmi, wakala wa maendeleo ya uongozi wa elimu ADEM uliopo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ulianzishwa mwaka 2001 chini ya sheria ya uanzishaji wa wakala za serikali namba 30 ya mwaka 1997. Wakala ulianzishwa kwa lengo la kutekeleza azma ya serikali ya kuboresha uongozi na usimamizi wa elimu nchini. ADEM ina jukumu la kuandaa viongozi wa elimu na kutoa mafunzo ya muda mfupi kwa viongozi wa elimu ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Katika kutekeleza majukumu hayo, ADEM inaendesha mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi katika uongozi, usimamizi wa elimu na udhibiti bora wa shule. Pia ADEM inafanya tafiti kuhusu usimamizi wa elimu na kushauri taasisi na wizara zinazosimamia elimu ili kuboresha uongozi na usimamizi wa elimu nchini. Mgeni rasmi, mafunzo ya udhibiti ubora wa shule yameandaliwa kwa kuzingatia mahitaji ya sasa ya usimamizi wa elimu nchini, ambapo kila mdau kwenye elimu ana majukumu yake kuhusu udhibiti ubora wa shule. Wadau hawa ni pamoja na udhibiti ubora wa nje wa shule pamoja na udhibiti ubora wa ndani. Udhibiti ubora wa nje ni pamoja na udhibiti ubora wa shule kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Udhibiti ubora wa shule wa ndani ni pamoja na walimu wakuu, wakuu wa shule, maafisa elimu kata, maafisa elimu ngazi ya halmashauri na mkoa, pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa makuu, ADEM kupitia ufadhili wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaendesha mafunzo kwa makundi na wadau wafuatao wa udhibiti ubora wa shule. Tulianza na maafisa elimu taaluma wa halmashauri wapatao 184 ambao walitumika kuendesha mafunzo kwa walimu wakuu. Lakini tunaendesha mafunzo kwa kundi la udhibiti ubora wa shule 183, halafu kuendesha mafunzo kwa wakuu wa shule za msingi 8799. Na sasa tuko na kundi la maafisa elimu mkoa, maafisa taaluma mkoa, maafisa elimu ngazi ya halmashauri, ambao maafisa elimu mkoa 26, maafisa elimu taaluma ngazi ya mkoa 26, maafisa elimu msingi katika ngazi ya halmashauri 185.
Ubinafsi mafunzo haya yanasema utekelezaji kwa niaba ya bodi ya ushauri ya ADEM management pamoja na watumishi wa ADEM. Tunapenda kushukuru sana kwa ushirikiano uliotoa kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mafunzo haya. Tunakaribisha tena wakati wowote kuangalia namna mafunzo haya yanavyoendelea. Nikukaribishe sana hapa wilayani Bagamoyo. Mimi naitwa Zainabu Rashid Kawawa. Nawezekana ikawa majina yangu hamkuyafahamu. Ndiye mkuu wa wilaya hii ya Bagamoyo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukaribisha sana hapa wilayani kwetu Bagamoyo, lakini pia niwakaribisheni washiriki wote wa mafunzo haya katika wilaya hii ya Bagamoyo. Na mimi kwa niaba ya wana Bagamoyo wote nimefurahi sana kwa mafunzo haya kufanyika kwenye chuo hiki cha ADEM. Nafahamu tunavyo vyuo vingi, ningeweza kuopt kwenda kufanyia kwenye wilaya zingine, lakini nimeopt kufanyia katika wilaya ya Bagamoyo. Kwa hiyo nimefarijika sana. Na mimi ninaamini kwa mazingira yaliyopo katika wilaya yetu ya Bagamoyo, hamtovuna tu maarifa, lakini mtavuna maarifa ya kutosha sana, na ile competence ambayo mkuu wetu wa chuo ameisema hapa. Anasema competence, the function of knowledge, skills and attitude. Nina uhakika mtaondoka nayo. Lakini pia napenda kushukuru uongozi wa ADEM kwa kunikaribisha niweze kuja kufungua mafunzo haya muhimu kwa ajili ya kuimarisha udhibiti bora katika ngazi ya shule, badala ya kutegemea udhibiti bora wanaokuja kutoka nje. Kwa natoa pongezi kwenu ADEM kwa kuratibu mafunzo haya, lakini pia nawashukuru washiriki ambao wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali na kuweza kuja kushiriki katika mafunzo haya. Ninyi kama wasimamizi wa elimu mna jukumu kubwa la kutekeleza mitaala, kusimamia rasilimali watu, kuandaaji wa na utekelezaji wa mipango ya elimu, na kuhakikisha kuna mazingira bora na mazingira rafiki ya kujifunzia na kufundishia, kuhakikisha walimu wanafanya kazi vizuri, mazingira ni mazuri, vitu vya kazi na vifaa vinakuwepo na kadhalika. Sasa pamoja na jukumu lenu kama wadhibiti wakuu bora wa kwanza kabisa shuleni, lakini kumekuwa na mjadala mkubwa sasa hivi kwa siku za karibuni, nadhani na nyie mnashuhudia, wadau wa elimu wanaona kwamba hapana, elimu yetu haiendi vizuri, elimu yetu haikidhi matarajio ya Watanzania. Kwa hiyo sisi kama serikali tumepokea maoni na kiu cha wadau, wanataka kuwe na mjadala, tufanye uchambuzi, tuone changamoto ziko wapi. Lakini leo ninapoongea na watu ambao serikali imewapa dhamana ya kusimamia elimu katika ngazi kuanzia halmashauri mpaka mkoa, lazima kwenu niwaulize swali: je, ni kwa kiasi gani mnasimamia hata hii mitaala iliyopo? Kwa sababu tunaweza tukasema kwamba tatizo ni mitaala, lakini inawezekana tatizo ni usimamizi wa mitaala. Kwanza mtaala wa elimu ya msingi unaotumika, ndio maana nasema hapa sasa, naongea kule nakuwa mpole, nisije nikaonekana sitaki kuwasikiliza wadau, lakini ukweli ni kwamba mtaala wa elimu ya msingi unaotumika ulifanyiwa mapitio mwaka 2014 na ukaanza kutumika mwaka 2015. Kwamba sifa ya halmashauri yako kuonekana imekuwa ya kwanza, badala ya kuitafuta kwa kufanya kazi kwa bidii, unaitafuta kwa kufanya udanganyifu. Na mkoa wa Mara sasa hivi, mkoa nadhani utakuwa umefuatilia, yaani huko ndio kulikuwa kunaongoza, sijui kuna nini mkoa wa Mara, lakini unakuta halmashauri kama Loria, yaani darasa unakuta kwenye shule moja darasa la saba wameondolewa wanafunzi mpaka 100 wasifanye mtihani, maendeleo hafifu.
Sasa nani anayekabiza? Kwa hiyo mmeona anasema kwamba kozi kama hii ni muhimu sana, kwa sababu tunaweza tukahukumu mtaala wetu, lakini kama mtoto anakaa miaka saba nasema hajajua hata kusoma na kuandika. Sasa kusoma na kuandika ndio stadi za msingi ambazo zinamwezesha mtu kupata maarifa mengine, na ndio maana mtaala mapitio ya mwaka 2014 tulifuta masomo. Wanafunzi alikuwa anaanza darasa la kwanza na masomo saba, lakini tukayaondoa, tukasema kwamba katika miaka miwili ya kwanza ajikite katika KKK tatu: kusoma, kuandika na kuhesabu. Na kwa sababu kusoma, kuandika na kuhesabu ndio msingi wa kupata maarifa mengine. Sasa huyu ambaye mnasema amefika mpaka darasa la saba hawezi kusoma, hawezi kuandika, atapataje maarifa mengine hata kama mitaala ni mizuri? Sio kama tunaelewana. Atayapataje maarifa mengine hata leo hii? Kama nilivyosema, sisi kupitia mitaala tutapitia, mjadala wa elimu tutaufanya, lakini lazima tuambizane ukweli, kunakuwa na udhaifu katika usimamizi. Ndugu wana mafunzo, nafahamu mafunzo haya yametolewa kwa walimu wakuu ambao ni wadhibiti bora wa elimu wa kwanza katika ngazi ya shule, lakini pia nimeambiwa kwamba walimu 8799 tayari wamepata mafunzo, na katika awamu ya pili itahusisha walimu 7601. Kwa hiyo kukamilika kwa mafunzo haya kwenu ambao sasa ni ngazi ya maafisa elimu taaluma, maafisa elimu wa wilaya ya msingi pamoja na maafisa elimu mkoa, kutakuwa kumekamilisha mzunguko wa wasimamizi wote wa kuanzia ngazi ya shule hadi ngazi ya mkoa. Kwa ni matumaini yangu kuwa mafunzo haya yatakuwa chachu kwenu kwenda kufanya vizuri zaidi, na hasa tukizingatia kwamba ndio tunaanza awamu ya sita. Naomba tumpe raha mama yetu Samia, asiangaike mama. Elimu oye! Elimu safi! Tunaweza tuwezi? Tunaweza tuwezi? Tuko tayari? Tuko tayari? Twende tukachape kazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Asanteni sana. Ndugu wana mafunzo, tunafahamu kazi kubwa ambayo serikali inaendelea kufanya ya ukarabati na ujenzi wa miundombinu ya kufundishia katika ngazi zote za elimu, lakini pia tumeendelea kutoa mafunzo. Katika kipindi cha mwaka 2015 mpaka 20 tulitoa mafunzo kwa walimu 121,410 kwa wanaofundisha darasa la kwanza mpaka la nne kuhusu mbinu za kujifunza kusoma, kuandika na kuhesabu. Na ndio maana moyo wangu unasononeka sana kwamba katika kipindi hiki ambacho hawa mara 2015 mpaka 20 tumefundisha walimu 121,410. Kila mwaka baraza la mitihani wanatoa kitabu cha tathmini ya matokeo ya darasa la saba, wanatoa tathmini matokeo ya kidato cha 4, na kwa kila somo wanakuwa wanaonyesha sehemu ambazo wanafunzi hawakufanya vizuri, na wanakuwa yani ni kama wanakuwa wanasaidia kwamba inawezekana kwamba kuna ufundishaji potofu. Kwa hiyo wanafunzi wengi tena wanakuwa na asilimia kubwa ya wanafunzi walikosa swali hili ambalo lilikuwa linawataka labda waeleze mambo haya na haya na haya, lakini badala yake wengi labda hapa anaweza mambo ambayo ni tofauti na yale yaliyokusudiwa, ambapo labda hapo unaona kwamba pengine kunakuwa na dhana ambayo wanalishana hata wali katika makosa ambayo wanafanya. Sasa je, ni kwa kiasi gani mnatumia vile vijitabu ambavyo vinatolewa na baraza la mitihani kila mwaka katika kuhakikisha kwamba haya mambo hayajirudii? Nyie nendeni mkasome vile vitabu, chukua hata miaka mitano mfululizo, utakuta makosa ni karibu yale yale yanajirudia. Huko sitajikita, lakini siwezi kuondoka bila kusema umuhimu wa kuhakikisha kwamba fedha zinazoletwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu katika maeneo yenu mzisimamie vizuri, zifanye kazi kwa wakati. Lakini siwezi kuondoka bila kuwakumbusha umuhimu wa kusimamia vema fedha za umma zinazoletwa, fedha za miradi kwa ajili ya kuboresha miundombinu. Na mwezi Februari, Wizara ya Elimu kupitia mradi wa Lipa kulingana na matokeo imetuma kwenu
fedha nafikiri zaidi ya milioni 70 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu. Na muda wetu tunao hapa itakuwa ni miezi 6. Itapendeza sana ikifika mwezi wa 7, mwezi wa 8, fedha zote ambazo zilitumwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu ambazo zimetoka mwezi Februari ziweze kuwa zime zilitoka mwezi April samani. Mwezi April. Februari ni muda ambao sisi tulichakata wizarani. Kwa hiyo nimekadiri muda ambao sisi tulipeleka maombi ya zina, lakini zikuja kwenu kuja shuleni kwa mwezi wa 4. Sawa ndugu zangu. Ni mwezi wa 4 nilizipokea. Sasa zikafanye kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo na maana mwezi wa 4 miezi 6 ni mwezi wa 10. Kwa hiyo hata kama kulikuwa na changamoto, unakaa kwenye kisiwa, unakaa sehemu ambayo maki sababu unazotupa ni mvua inanyesha. Kwa hiyo inanyesha mwaka mzima. Kwa hiyo hata kama kuna changamoto zozote ikifika Desemba, hizi fedha zote zimekamilika. Wakati mwingine tunakuwa wazito baadhi ya halmashauri kuwapelekea fedha kwa sababu kama hujatumia za awali, sasa tutapata audit kweli, tunakutumia nyingine. Lakini hizi fedha hatukuletei wewe, tunapeleka kwa ajili ya watoto katika eneo lako. Kwa hiyo katika hili niombe tu tusimamie vizuri, na mnamsikia sana waziri wenu Mheshimiwa Umi anasisitiza sana matumizi mazuri ya fedha, na mimi wengi ni wenzangu, walimu wenzangu. Kwa hiyo nisingependa walimu wenzangu mkaangalia tu kwa ajili ya vitamaa vidogo vidogo. Walimu ni watu wazuri, ni watu wenye weledi. Kwa hiyo tuonyeshe uweledi wetu hata katika matumizi ya fedha za umma. Jambo la mwisho ambalo labda la pili kutoka mwisho, ningependa niwasisitize swala la utitiri wa mitihani. Ndugu zangu, narudia tena, utitiri wa mitihani, mtihani wa kata, mtihani wa wilaya, mtihani sijui wa moko, moko ya wilaya, moko ya mkoa, pilot ya NECTA, alafu tapu 34,000 out, nyie hamna taaluma. Sasa mitihani inakuwa inapima nini? Kwa hiyo swala la mitihani ni muhimu, lakini iwe na ratiba inayoeleweka, isiathiri. Ukihesabu labda kwa mwaka ukakuta labda pengine siku 30 watoto wasomi wanafanya tu mitihani, halafu hii mitihani isijiweke kuwa tutega uchumi. Wengine wamerudisha michango kwenye kivuli cha mitihani. Kwa hiyo michango yani imerudi kinyemela nyemela tu kwenye kivuli cha mitihani. Naomba hilo nalo tuliangalie vizuri, tuliangalie sana, kwa sababu ni malalamiko, wala sio kwamba ni mimi ningejiwaje kama kuna mitihani ya kata. Kwani mnakuwa mnaitangaza mnapofanya, si mnafanya kimya kimya, lakini inatufikia kwa sababu watu wanaona ni kero, na wanaolalamika asilimia kubwa ni wakuu wa shule. Sasa kama hapa nawafitinisha basi, lakini siwezi kuwataja ni nani analalamika. Wanaolalamika asilimia kubwa ni wakuu wa shule, na wengine mnakuwa wakali, leta hela, leta hela, mchango wako wa mtihani. Na wengine wanalalamika kwamba hizi capitation, unakuta afisa elimu anasema leta 3,000 kwa kila kichwa. Sasa anakwambia kuna mahitaji mengine ya shule ambayo unahitaji nitumie kwa hizo hela. Na mwisho kabisa, niwaombe wadhibiti ubora, mnapofanya ukaguzi na nyie msiwe kama mapolisi, yaani kama vile mnawazia. Naomba mnapomaliza taarifa zenu mwashirikishe maafisa elimu. Mnakagua alafu mnapeleka wizarani. Aliyekaguliwa hajui kitu gani kimekiona. Sasa hiyo nayo inachelewesha hata mambo ambayo angeweza kuchukua hatua za awali kabla hawajapata taarifa kutoka huko juu. Kwa hiyo naomba sana maafisa elimu, mnapokagua mfanye kama wakaguzi wa fedha. Kunakuwa na exit meeting, mnawashirikisha wenyewe, mnawaambia tumeona mapungufu haya na haya na haya, na inawezekana mingine labda tram tuwashirikishe, itakuwa sio hoja kubwa. Yaani sisi lengo letu tufanye kazi kama timu, tufanye kazi kwa kushirikiana, sio kuviziana kwamba sasa napeleka hii taarifa wizarani. Kwa hiyo wizarani sawa, taarifa mtaleta, lakini sisi tunapenda zaidi hatua za haraka za kurekebisha dosari iliyojitokeza. Sasa mahali ambapo pamebainika dosari, kama muhusika hana taarifa, hilo ndio jambo ambalo nilikuwa naomba muimarishe mfumo wa ushirikishwaji katika ukaguzi wenu. Na mnasema hiki kiuzi cha udhibiti bora kimeondoa ile swala la upolisi polisi. Sasa ionekane kweli imeondoka, na ionekane kweli inalenga katika kushauri na kuongoza pale ambapo kuna mapungufu, ili hatua stahiki
ziweze kuchukuliwa. Ndugu wana mafunzo, kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda nitoe shukrani za dhati kwa mtandao wa elimu duniani, yani Global Partnership in Education, ambao ndio kufadhili mafunzo haya. Na labda niwape taarifa tu kwamba nchi yetu imepata bahati, aliyekuwa mwenyekiti wa Global Partnership in Education amebandiza muda wake, alikuwa ni waziri staff wa elimu wa Norway, ndio alikuwa mwenyekiti wa GPE. Na bahati nzuri aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya nne, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ndiye ambaye alichaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa Global Partnership in Education. Mtendaji mkuu wa ADEN, wakurugenzi, mkuu wetu wa wilaya hii ya Bagamoyo, ndugu yangu Mheshimiwa Zainab Rashid Kawawa, wakurugenzi kutoka wizara, wakurugenzi wasaidizi kutoka wizara ya elimu, sayansi na teknolojia, washiriki wa mafunzo ambao ni maafisa elimu wenzangu, wawezeshaji wetu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Na mimi kwa namna pekee, kwa niaba ya wenzangu wote, nichukue nafasi hii na fursa hii adimu kwanza kabisa kukupongeza sana sana sana, kama alivyotangulia mheshimiwa, kwa kuteuliwa kwa mara nyingine tena kuwa waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia. Mama yetu, tunakupenda sana. Tunakumbuka kwamba kwenye awamu ya tano, kipindi cha kwanza alikuwemo. Awamu ya tano, kipindi cha pili alikuwemo. Na sasa hivi awamu ya sita yumo. Baada ya pongezi hizo, nikushukuru pia kwa namna pekee kwa kuja kutufungulia mafunzo haya. Mafunzo ambayo kwetu sisi tumepokea ni mafunzo muhimu sana. Na kwa kweli hotuba yako tumeipokea kama sehemu ya mada ya mafunzo yetu ambayo tunaendelea nayo kwa sasa hivi. Imesheheni kila aina ya maelekezo, maarifa, ujuzi, na tumepokea some of the skills kutoka kwenye hii hotuba yako. Sisi tunaahidi kwamba kwa umoja wetu huu tulioko hapa, kwanza wakati kipindi kizima cha mafunzo ambayo yalianza siku 2:30 zilizopita, tutaendelea kuwa wasikivu, washiriki wa mafunzo kikamilifu, kwa maana kwamba tukishirikiana na wawezeshaji, na sisi tutakuwa tunabadilishana ule uzoefu unavyotakiwa. Lakini pia tutakapotoka hapa, tutakuwa watu ambao tunakwenda kubadilika. Baada kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, tukushukuru sana. Kwa majina naitwa Enoch Jurieli, ni afisa elimu taaluma elimu Patehama, mkoa wa Morogoro. Ninashukuru sana Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi pamoja na Wizara ya TAMISEMI kwa ajili ya kwa kutuletea mafunzo haya. Mafunzo haya ni mafunzo ambayo yatatusaidia sana katika shughuli zetu za uongozi za kila siku, kwani tunaweza kupata nafasi ya kujua jinsi ya kufanya udhibiti ubora wa ndani na tukathibiti hali ya ufundishaji, ujifunzaji katika wilaya zetu na katika shughuli zetu za, na shughuli zetu za kila siku zikaenda kufanyika kwa ubora na ufanisi zaidi. Tunaenda kujifunza mambo mengi. Tunaenda kujifunza kuhusu ufundishaji fanisi. Tunaenda kujifunza jinsi ya kuandaa mipango kazi ya shule. Na tunaenda kujifunza jinsi ambapo tunaweza tukatumia mazingira ya kawaida kabisa kuambia walimu wetu nini watumie ili wazalishe wahitimu ambao ni mahiri na wenye umahiri wa hali ya juu. Kwa sababu nchi yetu sasa hivi inahitaji watu ambao ni mahiri wenye kufanya kazi ya wenye kufundisha na kuzalisha wanafunzi ambao ni mahiri watakaweza kufanya kazi katika Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo ninawasihi wote ambao wanatusikiliza kwamba wajue kwamba tupo na tumeielewa somo, tumelipata na kulielewa vizuri. Kulingana na maelekezo ya waziri, ni hima kwetu tukajikite kwenye kuambia walimu
ni saa ya kufundisha kwa kutumia umahiri wao wote ili udanganyifu usiweze kutokea na tukaweza kupata uhalisia wa matokeo na uhalisia kama ufaulu ukipanda tujue umepanda kwa uhalisia. Kwa hiyo tutaenda kujikita kwenye kuambia walimu wetu wafundishe kwa umahiri na wafundishe kwa nguvu zote ili tuweze kufaulisha kwa viwango ambavyo ni stahiki. Na pia tunaenda kufanya tathmini ya masomo mbalimbali na ya namna mbalimbali za ufundishaji na ujifunzaji. Kwa hiyo kwenye hizo tathmini tutaenda kuona kuanzia mwanzo wa mwaka kabisa kwamba ufaulu unaendelea vipi na mwisho wa mwaka nini kinachoweza kuja kufanyika kama mtihani wa mwisho unaotolewa na wizara husika, basi tutaenda kuona umuhimu wake na utaenda kuhakisi halisia iliyoko kwenye mtaa. Kwa hiyo udanganyifu unaenda kuondoka na tumeyapokea maagizo, tunaenda kuyatekeleza. Alhaji Abdul Maulidi, mimi ni afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ujumla mafunzo haya ni muhimu sana kwa level hii ambayo ipo ya maafisa elimu mkoa na wasaidizi wao ambao ni mataaluma pamoja na maafisa elimu wa wilaya. Ni muhimu sana katika swala zima la udhibiti ugonjwa, kwa sababu unaweza kuwa na kitu kizuri kama hakikusimamiwa vizuri, basi huwezi kupata matarajio uliyokusudia. Kwa hiyo mipango yote ya elimu iko vizuri, lakini inahitaji usimamizi. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuimarisha usimamizi wa elimu. Mimi na wenzangu wote tumejipanga vizuri kwenda kubadilika katika maeneo ambayo tumeona maeneo ambayo tulikuwa tuna weakness katika usimamizi. Sasa tunakwenda kuimarisha. Lakini hotuba ya Mheshimiwa Waziri kaja kufungua, sasa imetuongezea kasi. Kumbe kuna maeneo ambayo ilikuwa labda tunakwenda katika udhaifu katika usimamizi, waziri ameyataja vizuri. Tunakwenda na sisi kuyasimamia ili yawe. Lakini kimsingi tu kwamba mfano Mheshimiwa Waziri katika hotuba yake amezungumza vizuri, anashangazwa sana kwa sababu mafunzo, unapokuwa mafunzo basi yanaleta tija. Yatolewa mafunzo kwa ajili ya KK, ina maana tulichotarajia sasa idadi ya wasiojua kusoma na kuandika wanaofikia darasa la saba haitakuwepo, na kama itakuwepo basi itapungua. Lakini bado ile hali ipo. That means somewhere kuna lack of funds za kusimamia kuimarisha. Mimi naamini tuliopo hapa tuna nyadhifa kubwa za kusimamia hizo, lakini vivyo tuna utaalamu wa kutosha. Swala na sisi wenyewe kubadilika mwelekeo ili tutumize cognitive domain zetu, ambazo domain zetu katika utendaji ambao ni cognitive, self-motor domain na affective domain. Hii affective domain inahusika sana katika mabadiliko yetu katika utendaji kazi, na tunapopokea kitu kipya nacho tubadilike kama tumesoma. Tusiitwe watu waliosoma lakini hawajielimiki, na vitu tuitwe watu tuliosoma na tumeelimika. Na mafunzo haya fedha nyingi zimetumika zilete impact. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, lakini niwashukuru ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu na ADEM kwa kuandaa haya mafunzo ya kutukumbusha sisi. Lakini si hilo, pamoja na mafunzo haya sisi wenyewe tumepata fursa ya kukutana na kubadilishana mawazo juu ya utendaji katika kutoka mkoa mmoja na mkoa mwingine kutokana na changamoto tulizonazo. Kwa hiyo tumejifunza mengi. Leo kwa Dar es Salaam, kesho unaweza kwenda Mwanza. Lakini ujue Mwanza kinafanyika nini kwa changamoto gani, nayo ni fursa kwetu katika kwa kana kusoma. Tumekuwepo hapa kwa ADEM kwa muda wa siku nne. Lakini kubwa ambalo tumetiwa ni kwa kupitishwa kwa kiunzi cha udhibiti ubora wa ndani wa shule. Sasa kwa kawaida, ukitaka kufanikiwa lazima uimarishe usimamizi kwenye service point. Na hii ndio tatizo kubwa tunalo kwenye service point. Sasa elimu, kwa mfano, kama mkoa wa Mwanza, sisi tuna jumla ya shule 1,500 msingi ya sekondari. Hakuna namna yote ambapo unaweza kuamua kutembelea. Hata ungeamua kutembelea shule moja moja kila siku kwa elimu mkoa, huwezi kumaliza. Sasa elimu wa mashauri, kwa mfano, unakuta na shule 300. Hana uwezo wa kusimamia shule hizi yeye mwenyewe. Ili afanikiwe lazima kwenye ngazi ya shule ile kuwe na management ambayo ni bora. Sasa kiunzi hiki tulichopitishwa kinatupeleka kwenye hiyo ya kusimamia, kuimarisha usimamizi wa rasilimali watu, rasilimali fedha, rasilimali vifaa na rasilimali ya mtu na rasilimali muda kwenye eneo la shule. Matumaini yetu kwamba tukiwa watu wetu, kwa maana ya maafisa elimu wa halmashauri, na kumbuka kwamba tayari wakuu wa shule wenyewe wamepitishwa kwenye kiunzi hiki, watazingatia vizuri.